toi. What the heck was that? Maya, I'm a photographer. I'm a picture. Kazi ni tu kuwatch TV huku. Kwani food ina tutakuwa tunakula githeri kila siku. Hizi vitu zitamea kwa tumbo hizi. Si ni acha pesa za nyama? Boy, hapa nasikia vizuri. So nikaona niende kwa duka ni wabaye dawa. Tutakuwa tuka. Hizi kuachia pesa za dawa ama za nyama. Nchini Kenya, watoto wengi wameshuhudia visa vya ugomvi na vita kati ya wazazi wao nyumbani. Hali hii ya kushuhudia vurugu nyumbani ni aina ya unyanyasaji kwa watoto na huleta madhara za kisaikolojia kwao. Kushuhudia vurugu husababisha shida za kiafya akilini kwa watoto na inaweza hata kudhuru ukuaji wao. Watoto ambao huona wazazi wao wakipigana, huenda wakaamini kuwa vurugu ni kitu cha kawaida. Wanapokuwa watu wazima, kuna uwezekano mkubwa kuwa watakuwa wenye vurugu na kuwa wanyanyasaji. Sote twaweza kumaliza mwenendo huu wa vurugu. Zungumza dhidi ya vurugu nyumbani. Tuungane mikono na kuchukua hatua tunapoona watoto wakinyanyaswa nyumbani au katika jamii kabla tupoteze kizazi kizima. Spot it, stop it.